Hili ndilo shamba kubwa la itikadi la Kasisi Michael Njoroge katika eneo la Kabanas, Embakasi, kiungani mwa jiji. Ni shamba kubwa la waumini wa itikadi ya maombi ya uponyaji wa magonjwa mbalimbali. Ushuhuda ni wa hao waliombewa na kupona. Nilikuwa HIV positive na sasa niko HIV negative. Lakini ushuhuda uliotia fora zaidi wiki hii ni wa huyu dada aliyemwaga mtama kwa wanahabari wetu wa jichopevu. Na mimi pastor alinipata ngapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa kana mtende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Akidai kakosa kuvuna baada ya kupinda mdomo katika shamba hili siku nzima. We mama unalia. Hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia na lia. Magonjwa. Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Dada aliyedai kwamba kasisi kavuna marudufu. Bia tuenda short, kumaliza kwenda short, aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa. Maneno hayo. You are the mighty Father Ebenezer. Na huu bwana mdogo amekuja kupakwa mafuta tende lake ili apone baada ya wiki moja. Mavuno hayo. Kuingia ni bure na kumuona ni shilingi 1000 tu kama umekuja kuvuna. The Lord bless you. Ni imani yako ndio itakayokupa hayo mavuno ya uponyaji baada ya kupanda mbegu katika bahasha nyeupe. Maneno hayo. Kila kitu kinachoendelea hapa hunaswa katika kamera kwa ajili ya kuandaa matangazo ya ziara mbalimbali za mavuno kama hii itakayofanyika Nakuru mwezi ujao. Ulimbwende ni wa hali ya juu, ndio maana si bure, bora imani yako. Panda tu. Panda mbegu. Waumini hujawa na jadhba na mihemko ya hali ya juu. Na kielelezo bora cha hayo yote huwa ni hiki, kupandwa kwa Roho Mtakatifu. Panda tu. Panda mbegu, panda tu. Kuna mafuta maalum ya uponyaji ambayo humwagwa katika busati takatifu. Lau upate fursa ya kulikanyaga busati hilo, basi umepona. Panda mbegu. Na kuna haya maji maalum yanayopulizwa vinywani mwa waumini. Maji ya uponyaji hayo. Na anapoingia huwa harusi ya Bwana imetimia. Mihemko huzidi kupanda tu. Haya, panda, tizamo limwende huo. Ah, miondoko yake tu, ehe, panda tu. Nyuma yake huwa wameanguka wasaidizi kadhaa kwa hiyo inayoitwa imani. Kisha kabla ya kuanza kwa neno, ni kuipuliza upya hiyo imani ya hawa wanaitikadi. Sasa basi, hatimaye huwa kuna kiziba mkonga. Mafuta ya uponyaji humwagwa katika msalaba. Msalaba mkubwa huo. Sasa hapa ni ufike mbele ya msalaba. Ujipake mkononi. Kisha ujipakae katika paji lako la uso. Maneno hayo. Lolani Kalu, NTV.